wanasema pesa hii imepotea. Napenda kusema hili sio kweli. Aliyesema kauli hii kiongozi wa chama kidogo sana chenye mbunge mmoja, ndugu Zitto Kabwe, hakuwa amesoma taarifa hizi sawa sawa. Na napenda nimpatie shule ndogo akafahamu ya kwamba hakuna senti tano ya serikali imepotea katika hesabu hizi zinazofungwa kwa mwaka 2017, 2018. Kilichotokea katika hesabu za serikali, ni vizuri akafahamu kuna kitu kinaitwa mapato, mapato ya serikali. Mapato ya serikali yaliyokusanywa yanaitwa mapato ghafi. Mapato ghafi ya serikali yaliyokusanywa ilikuwa ni trilioni 25 na bilioni 300. Hii ni trilioni 25 na bilioni 300. Hii ni mapato ghafi ambayo tumeyakusanya kama serikali. Sasa ndugu Zitto anasema ukichukua trilioni 25 na bilioni 300, ukitoa fedha ambayo kipindi mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali amepita kukagua hesabu hizi, alikuta trilioni 23 ndio alizozikuta, trilioni 23 bilioni 790 hizi. Ukichukua trilioni 25 na bilioni 300, ukitoa trilioni 23 ambazo mkaguzi mkuu amezikuta cash money pale, 23 zilizotumika, 23 bilioni 790 kwa mtindo huu. Ukitoa hii hapa utapata 0. Hapa utapata ni 0.9, haiwezekani. Unakopa hapa unachukua hapa inakuwa 10. 10 kitoa hapa unapata 1. Hapa imebaki 2. 2 kitoa 7 haiwezekani. Unakopa hapa 1 unaleta hapa inakuwa 12. 12 kutoa 7 unapata 5. Hapa imebaki 4. 4 kutoa 1, 4 kutoa 3 inabaki 1. Hii ndio inaitwa trilioni 1.5 ambayo ndugu Zitto anasema ukitoa ile 25 nzima hii imepotea. Asa mimi namwambia hivi, hii haijapotea. Anayesema hii imepotea bwana Zitto hajui hesabu zile za ukaguzi wa serikali. Amefanya hivi, amechukua mapato ghafi akatoa na matumizi 23 trilioni nukta 79. Ni makosa. Alitakiwa afahamu mapato ghafi huwa lazima uondoe ili upate mapato halisi. Alafu mapato halisi ndio unaweza ukayatumia kuyakokotoa ukiyafananisha na matumizi. Hapa ni matumizi. Haya yalikuwa matumizi, lakini bado hayakuwa matumizi timilifu. Sasa nataka nimwambie, mapato ghafi ilikuwa 25.3 trilioni. Sasa ni ghafi kwa sababu zifuatazo. Katika hii 25 na 300 humu ndani, Tanzania inatumia mtindo wa hesabu za kimataifa, wanasema zinatengenezwa on accrual basis, kwamba kila pesa ambayo serikali itatoa huduma tutaiandika siku ya mwanzo. Kila pesa, yani tukiwafuta tuna basi, watu wakipanda wakienda hata kama hawajalipa tunaandika basi imekwenda viti vyote. Kwa hiyo ni jumla shilingi ngapi tunaandika, ili kuepukana na tabia iliyokuwepo zamani kwamba basi ikienda hatujaandika mpaka watuletee, wanaweza wasituletee. Kwa sisi tunasema huduma tumetoa tunaandika pesa. Kwa hii 25
imejumlisha fedha ambazo zinatakiwa zitolewe, hela za aina mbili. Hela ya kwanza ilikuwa itolewe hapa ni hela ambayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeikusanya kwa niaba ya Zanzibar, bilioni 203 milioni 920. Hii ni pesa ya Zanzibar. Pesa ya Zanzibar huwezi kuiweka kwenye hesabu za Jamhuri ya Muungano, lakini zimekusanywa kwa pamoja, ndio unasema ghafi. Ila ukitaka kujua za Jamhuri ya Muungano kwa uhalisi, ni lazima utoe hela zile za wapi? Za Zanzibar. Lakini hii hela jumla 25.3 ilikuwa imejumuisha pia huduma ambazo tumezitoa, lakini pesa haijaingia bado, ila tumezinote, zitaingia baadaye. Ni shilingi 687 bilioni 687 na milioni 300. Hizi mbili hizi, hii inaitwa ni hela tarajiwa, lakini tunaiandika kwenye mapato ghafi kwa sababu tunaitarajia. Kwa Kiingereza receivables, kwa kaguzi wanafahamu. Sasa ukichukua, ukitaka kujua makusanyo halisi, unachukua mapato ghafi, toa pesa iliyokusanya kwa niaba ya Zanzibar bilioni 203.9, mapato tarajiwa, pesa tarajiwa, receivables 687 bilioni na milioni 300. Ukichukua hii, ukitoa hawa wawili, unapata trilioni 24.4 trilioni. Hii ndiyo makusanyo halisi. Yeye alisema unachukua hii makusanyo ghafi. Yeyote anajua hesabu za fedha hawezi kuchukua mapato ghafi ukatoa makusanyo bila ya kuwa hujachambua hiyo ghafi. Kuna zingine hazihusiki hapa. Uwezi ukatumia ile ya Zanzibar ukatoa wakati kuna ile ya Zanzibar ilikaa iende Zanzibar. Sasa hili tunarudi za kumuonesha kwamba hata alipotamka 23.7 bado wakati ukaguzi anapita, hii 23.7 haikuwa timilifu, ilikuwepo pesa yetu ya hati fungani. Serikali huuza, wanasema hati fungani, ambayo ilikuwa haijaiva. Pesa huwa inaiva, ilikuwa haijaiva. Kwa sababu haijaiva, hauwezi kuiandika hapa haijaiva. Ilipoiva, hii pesa ikaongezeka. Ukichukua hii 23 ambayo mkaguzi ndo kaikuta, ukijumlisha na pesa ya hati fungani iliyoiva, ni shilingi bilioni 697 milioni 850. Hii bilioni 697 ukijumlisha na hii trilioni 23 utapata trilioni 24.4. Hakuna pesa iliyoibiwa. Zito arudi darasani kufanya hesabu. Hizi ni hesabu, wale tumesoma hesabu za pesa. Ukisoma vizuri unajua tabia ya kwenda kusema uongo wakati hesabu za pesa hujafanya sio sifa ya kiongozi.